Swahili yeho iutamani tidungane Swahili. Yeah.
Vijilani wase wa hatu wanavuoni na zangazi jene hali wangu wase wa Hamada kamdoka Hamada wimba baadu mkumu waje sharikani nao kufanye shughuli ya Hamada watu kani waleza uka ya kawa ninia haku na uka jahumu huja waja abugiri kawambia ukaya randisa ufanya mpaneza mirungozi hata waduka huja shana bahano ripanga usinao abugina sinao ripangisha hena mnainu garibali au mahari ya zivijana uka hunu hatu mbume karula mbume shamanda skablazi rajina shahunu daho lulu la daho abunge garibalo mahari ya zivijana lelo ene mahari ya sharia hata usiku ya he mila patipa tule mahari ya mila utoka na mkamizubu wa benze ene mahari ya mila garibalo nasi gele gele za zimu ngo miraru wa karangule lungu dadwe la luda honi masuruf wa zimu ngo miraru wa karangule lungu dadwe la luda honi garibalo nasi gele ya zivi kume za inyama tsoha na zigele ya zivi kume za buntini ono msafara walelo hata usiku insha Allah waduka na kusutukia insha Allah ujeri himeri fanyai za mila adote kezima kukia mila usiku insha Allah ewa angavo nina huwa zaadi kwa zikadia niza nunga yavu kwa masiku insha Allah angadia ndo weka meraba ono msafara kwa Baturishi ya ribesha marahabari kana tamanizo Ukare hii janga rjungyo sharitu wa vunu sabu Ukamada uoini mabahe Yembuni, satino toka yembuni Ukahazali wa hoda honi hanyo ya Uwende manashe wa hamada para Uwende mbu hamada para simi nasayi Uwende mbaba hoda hola Uwende mbu hamuza hamada humru wa juu Amen. Wassalamu ala I'm going to go to the hospital.
Ahmad Madabudu, Hesha Yashamizimbu Hamba,
ede mwanamba handa haja mushilungu ili afanye ndoda aisha na cha Mwenyezi Mungu sha insha Allah gajo kala mwaka Mwenyezi Mungu aende kefanye ndoda wacha u e ya bila nasi insha Allah amina kwezi cha usukufu hamala madi Wiha zala ni madabudu Yala mjini mfuni ya baba awa Uwo ni mbaba ya mzaya Wemju huu wa uswa mnalishe Ikao Mjisa kaburini Wala ni omuji sonalisi Hamada mnali hama ukaya Ngamunga yo uzale Haukaya mbaya angu halau hawa wajahalu no hatu wa zamzaza angu Ya wata ganyo uzale wa hao no hatu Maguti ya lelo nga munga nyo uzale Nina lewa haluze tena nga nyo uzale upe mwishu Haluzo kwezi Eka rejeri harumwe kuranya nyezi munga juha haukaya Habi hibi lo hatuna rudatu ilaina Inde mbaindu ya hatu ngezigurudiri reje ibaho Eka njaru kingazi ijaya hatu ya shindu wansi Gantu hama kazi nukuni za mtuzi zipiwa mtuzi Hamada mbali wa yatu hulu wani wabaye Hazalwani mbaba, halwani wababa Halwani wajombana wana nyawa mshabiria Na mafalaya wa umumilia Wa mrabamba mtikaba na kudila binazi Shababa na masali, juma Kwezi, we mjua swambali bali nazaba We mjua sedi hamadi We mjua mbali mungadi ujula hama kawa Wando wabaye ikawo Hamada mbali kujua kujua la pia Haukaya mwambi ukaya Hamada mbali na muso mnako kuzisoi Nduka kahangani emila inu wameza hao Mbufu mwa wakazani wanesa ujono wa kuangalia hao Eka kuangano Bojo kubwa supa mmadi Bojo kubwa sedi hamadi Bojo kubwa makabwa Wei mwana wa mada mmadi Tuzonesa wana msireje Mada mmadi ya budu Yala humjini kufuni ya bambao Wanu wa jopa ahe wajahu ikawo Wa mwililia kwa ratu umilia Gabo sadali wabwa prefe Gabo soi boko ujolifuwa ngeni mfumbuwe Yabwa sheha liwa mali Ujolifuwa ngeni mfumbuwe Apeseka mumjua o Apeseka mumjua o Apeseka mumjua Gabo efu diwatu al-Ustadhi Muhammad Nur Abdallah Gabo efu diwatu Masha Yusuf Gabo Akroner Magda Islam Gabo Bana Sulaimana Gabo Papa Mada Al-Kazar Baba Ebos, Bana Suleimana, Baba Sotema, Papa Ahmad Al-Kazar, Gabo Ali Mjomba, Woyi Mjomba, Mbaba, Mwana Mbemda Honi. Daya, wende DJ Waipana Suleimana, wende DJ Wali Mjomba. Gabo Mapalla He, wa Ahmada Hukao, wa Mrabamba, wa Muhimiliya, Wafanyo zinuona ye, wamshagiria, wajofaleza asa insha Allah Gabo avuka, ikauge maliyoti Gabo, Gabo Amada Abdala Abodo Gabo Bakiri Idarus Gabo Ali Manzani Papa Shakira Bakiri Gabo Haidari Ibrahim Abwana Gabo Kennedy
Karo Salim Ben Asman. Docteur Salim Ben Asman. Ciao. Papa Lydia. Garo Papa Lydia. Garo Vala Esimo. Ah Papa Lydia. Docteur Salim. Garo Vala Esimo. Wanuru wananya kwa bwana harusi. Gabo Adani, Gabo Musa Yusuf. Gabo Muhammad Sulaimana Sotema. Gabo Muhammad Sulaimana Sotema. Yojua. Ah, yewa. Gabo Shamu Yusuf. Gabo Desai Shaguri. Baba Suraya. Gabo Haji Jack Boer. Tell you how. Gabo Itswadao Manakwan House. Gabo Mohamed Dadada. Kwezi. Wangwano Banjani Mwame Lukaya. Lelurika Huja Rifanye Sheifungo Shadini. Shasharia. Chagabosi kujoka uja rifanye sheifungo eshabila nansi. Ebuge, vika uja hamuta swan, haukaya humuhatu, humungazija mrumeka lola mrumushe, daho lola daho. Abuge humuze marzuka mbili darunia takume. Gawe hamari ya sharia erito vandelo, Raduja usiku isha Lorde tuwe mahali ya mila nansi. Pibali ya mahali ya sharia ribali ya zuijana za mapesa rubishi ya hudelo. Ewa tiki lindwane ya rengi. Rengi ya mwuzi mkabusu. Ribali ya masurufu akaragole mtu kabrona na humu. Raduja mwane semukaya uiti mwanzo wa ule. Ribali masurufu ya zime umiraru. Yoli ya lendo gani, shabra nga kujono towa. Na mpesi gele gele vishie. Kambia na riba. Gabo ziwi kuhume zigele gele za kutini. Gena gane, heba. Gabo ziwi kuhume zigele gele za inya watoha. Auke mwana wae we muhilini, we mbuyutini, we mwenye watoha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد كل زوات كوف والسلام إكرم من أبان محمد أبان واجب ونبتسين يدي تستذبهون نبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Kwezi, watu kufu. Ema sukanilo nini nandoka mbaki. Kukayale lo, ebe ina ya hamu ni mwana masabi kibanshe kaloma. Arunga kwamba uweki mba na nivu mungi, hawala wakiti yati. Hauka, sheka alomar, yoni mdumba mwada hondi. Yoni mdumba wa, nidi harusi. Shaka kare hifa kana utogusi. Darwesi ni mdumba mwada na harusi. Sehamba kaya hifa kanya kutugusa. Ya huye ndia wakaya, elele hulebo sheha wane haju alo kamada ujahu, wahele huye shehiwe humu ya huline ya tia kwa hensi. Iyode mani ya lelo mwanao, chek alomari ya bali ya huta, dawe shehima ya mwanao tshio. Awa ngekozi, orikaru nalikiwa, wahime wa huline ya banharusi mtukufu hatu, Tihakiwa nere leho na muntini haulia Ibn Harus mtukufu. Ikao, embae wahele leho li. Aulame embae wahele pale zombili. Ahamele Yusufu, almarhumu Yusufu, madi chehi. Ujiwa hamba bamashu. Wamba kamele ya. Kamele ya, mbalatu liha na muhango sofu. Hadu mwajyo, neshe. Wahenge kati Shabiri, Saidi Hamadi, Mwadoha.
Il souffre d'Yama. Il souffre d'Yama. Si vous le voyez,
Thank you.
Ah, oui, oui, oui.